tunataka nyumba yetu. Watoke. Watoke. Wete mfano mimi. Watoke. Watoke. Wete mfano mimi. Watoke. Is that the difference they were giving us or what? That is what we are asking. We are asking you to come here. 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 Askari baito urende muyantu turikubwana na bakugende sikuru tukasobuna iyo tukwa komore pa mume kumya sabomora baebe za inukali abantu koro kumwalimu abana bake bachiwa roro batulile roro kwato kumoliga kimonyo mongo koro kwangeri eta oyo kori kuitetie no bayito acho Kombosi tunautaka. Ndiyo. Mutakaa chini basi nitakutana na hawa leaders. Hili nione kama niko na kamuangaza. Hiyo ofisi yangu ni wapi nitapita pita. Ndiyo. Nione kamuangaza. Kwa sababu, tinamwambia kesho ni mimi nitaketi hapo. Ndiyo. Very soon. Angalia kapara. Acha hiyo ya house guest. Yangia. Unakuja tu. Unakuja polepole. Si ndio? Basi sitazungumza mengi. Unajua kwa hii kama baraza. Hii kama baraza lakini ni mzuri kwa sababu umenitua. Na babu yangu aliniambia furahi sana wakati unajuana na watu. Kuliko wakati mnakosana. Sidio? Ndio. Nini kwa sababu mmesoma kwa kizungu inasema be happy when you are adding someone in your diary. Yeah. Rather than when you are deleting. Unasema huyu DC wachana naye pure kabisa. That one is very dangerous. But when you are adding someone
Yeah? In your diary. You should be happy. Very happy. Thank you very much. Mutanipatia alipe asika wakani gani. Mutanipatia alipe asika wakani gani. Come on, I'm not stuck here.